Rotation, brother, do show. Rotation, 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 rotation. Kani pesha de nation. Rotation, rotation. Na unasema tu vizuri uko single na unaweka earphones. Na ukiitwa na potential. Potential anaweza kuwa na kule. Hey, ukiitwa, mwito wako utatokea wapi kama umeziba masikio? Masikio ndio inasikia mwito. Kama unaendelea kufa single, nyinyi wale mademo, Miss Independent, unaringa na unavaa earphones, unataka boyfriend na umevaa earphones, utapata boyfriend wapi? So sure. Unafikiri utaolewa na mtu anakuimbia? Huyu anakuimbia tu ako na bibi yake. Haezi ku usi ni ule Chris Breezy. Huyu haezi kupeleka mahali. Well, nini? Hakuna cha well, you are unwell. Uko single unaringa. Hata uringe utakazwa tu uende choo. Hata uringwe unainamaka tu kikojoa. Kwani kuna difference yako na ng'ombe? Difference in walking is tu na mapua kubwa.